Ndugu zangu wapendwa, karibuni kusikiliza sauti ya Karmeli. Leo ni Jumatano katika juma la kwanza la majilio. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura 25 aya 6 mpaka 10. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Mathayo sura ya 15 aya 29 mpaka 37. Siku ile Yesu alifika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi. Wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda, na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupande wapi mikate mingi hapa nikani, hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akamwambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, saba na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitwaa ile mikate saba na vile visamaki. Akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, na wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayakota masazo ya vipande vya mikate makanda saba yamejaa. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ukuu na uweza wa Yesu Kristo aliyoudhihirisha baina ya watu uliwastaajabisha wengi. Watu wengi waliutambua uweza wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, walimwendea bila kusita. Wengi waliwapeleka wagonjwa wao kwa sababu waliamini kwamba Yesu Kristo ana uweza wa kuponya, na wengi walipona. Katika Injili tuliyoisikia, Yesu Kristo kwa uweza wake wa uungu na upendo wake kwa watu anawaponya viwete, vipofu, mabubu na vilema. Yesu Kristo anadhihirisha uweza wake upitao kipeo cha ufahamu wa mwanadamu. Uponyaji huu unadhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu na Bwana juu ya ulimwengu wote. Hakika Yesu Kristo ni chemichemi ya uponyaji wa kweli. Sanjali na hili, Yesu Kristo anawalisha watu zaidi ya 4,000 kwa kutumia mikate saba na visamaki vichache. Huu ni muujiza wa pekee unaostaajabisha mioyo ya wengi. Yesu aliwalisha watu kwa kutumia kidogo walichokuwa nacho, yani mikate saba na visamaki vichache. Huu ni ukweli kwamba huwezi kuwapa watu kitu usichokuwa nacho mwenyewe. Kila mtu ana kitu alichojaliwa na Mungu. Yumkini ni shamba au biashara ndogo au pesa kidogo au chochote kile ulichonacho. Leo unaalikwa kupeleka kwa Yesu Kristo chochote ulichonacho katika maisha yako, ili Bwana Yesu Kristo akibariki na kukiongeza, halafu uwashirikishe na wengine, hasa wahitaji wanaokuzunguka mahali unapokaa. Kumbuka, upendo wa Mungu hujidhihirisha unapowashirikisha wahitaji kidogo ulichonacho. Yesu Kristo aliyatenda haya, nawe leo unaitwa kuishi na kutenda kama yeye alivyofanya. Tena Yesu Kristo yupo pamoja nasi kututia nguvu
na kutuongoza siku zote za maisha yetu, ili tumfuase yeye na kuushuhudia upendo na ukweli wa kimungu. Tumsifu Yesu Kristo, milele amina. Ndugu zangu wapendwa, Sauti ya Karmeli imetolewa na shirika la Karmeli. Na wale wanaotaka kufuatilia Sauti ya Karmeli, tuma ujumbe mfupi kwa namba ya WhatsApp hii 0623717100. Asanteni kutusikiliza na tunawatakieni siku njema. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.